kichwa kinanyuma sana. Yani nimetoka hapa nimechomoka kazini nimeomba ruhusa. Mm. Kichwa kinanigonga yani kama mtu ameingia ndani ya kichwa. Alright. Anagonga na nyundo hivi. No, hapa bado tujue ugonjwa nini. Kichwa kinakuuma. Mwili pia utakuwa unakosa nguvu, si ndio? Mwili kukosa nguvu hapana. Mwili kukosa nguvu? Kukosa nguvu. Yani unakosa hamu ya chakula. Kukosa nguvu kweli na kuna muda nakosa. Aha, safi. Aha. Ila hamu ya chakula hiyo nakula vizuri. Umekuja. Hamu ya chakula yani hapo unachanganya. Yani mfano ungekubali na hiyo dalili ya tatu. Ingekupa malaria. Yani uko umejibahatikia ni malaria sasa hivi. Asa mimi sitaki kubahatisha. Yani mimi nimekuja hapa ndio maana nimekuja hospitali direct. Yani mimi nakwambia hivi vitu mimi wenyewe nimesomea. Mwalimu nakumbuka Professor Moses Biabato alituambia. Ukiona mtu kichwa kinauma, mwili unakosa nguvu, afu akakosa hamu ya chakula, hiyo moja kwa moja ni malaria, typical. Sasa mimi hamu ya kula hapana, kwa sababu chakula mimi nakula. Tujaribu kitu kingine, ngoja tutest, tuhamie upande wa pili. Unatapika? Kutapika kichwa kinauma, si ndio? Kichwa kinaniuma yeye ndio. Unatapika? Kutapika. Unatapika? Ah, labda ni kila chakula sana. Safi, hiyo mimi natikia hapo. Yaani ni kila labda chakula sana labda na nini ndo kicho nani? Natapika. Kizunguzungu. Kizunguzungu hamna. Yaani unanichanganya. Yaani ungekubali kichwa kinauma. Ukasema kuna tapika. Ukasema na kizunguzungu. Sijui nayo umekosa mwili nguvu. Typhoid. Yaani kuandika typhoid hapo ni kwa papa kwa daktari anaenda kukupa na nia. Nisaidia sikia. Basi ungenipima kwanza hata joto ili tujue. Ah, yani ungenikubalia hivyo sababu mimi si kwenye nomba. Sasa nakukubalia vitu na kukubalia vitu si umwi dokta. Nimeshakwambia kwamba kichwa kinaniuma. Utapika sawa, kuna muda nikila sana nikishiba natapika. Ila issue ya kizunguzungu sina. Sasa unavyonilazimisha vitu unasema nikusaidie. Nini maana ya wewe kuwa daktari? Hapo nakaa mpakani mwa malaria na typhoid. Sasa ungekubali hapo kwa sababu sawa. Hebu fikiria nikizunganisha hizo dalili. Ungana tulivyosoma. Kichwa kinauma. Mwili unakosa nguvu. Sawa, kutapika. Hapo naona kabla inakuja nani, yani kabla inakuja mimba, labda nikupe mimba. Au tuandike kwa mimba. Mtajua mkuna ndata. Mimba pana. Kubali, emu, sikia, ishua nguvu mwili, sikia. Emu basi, tuwe basi, mbuna kama unaleta utani tena. So utani, emu tuhami basi, tuangalie, nani. Okay, let's go. Mkojo unauma, kwa mkojo? Mkojo, kuuma. Mkojo kweli kuuma, mkojo kuna muda waga na kichwa kinauma, nakumbuka kichwa sina. Kichwa yake kinauma na mkojo pia kuna muda kama nikikojoa nasikia maumivu. Kichwa, mkojo unauma, afu mkojo unakuwa una rangi. Rangi kama yani rangi fulani hivi kama ya njano yani. Rangi mkojo tu wa kawaida. Mkojo unatoka kawaida. Mkojo kuuma kweli kuna muda nikiwa nakojoa hivi. Yaani ungekubali ya rangi, ungepata pia ilikuwa ni UTI. Sasa hapo unavyolazimisha inakuwa kama PID, sio PID ya wanawake. Au sikia, unatoa damu. Kwa damu inatoka. Damu hamna. Yaani ungekubali damu hata ningekuachia hata tungesolve data. Damu kuna kipindi nilikuwa nakojoa damu ehe. Kila mwezi si ndio? Sio, kuna kipindi tu waga inatokea nani damu ina. Unajua mimi tulivyosoma kwa rafiki yangu anaitwa Kevin, tulisomaga kitabu kimoja. Damu kila mwezi na kwao ni heavy. Yaani ningekuachia hata heavy hapo. Sasa hizi si wanawake? Yani bro, yani natamani hizi notes ungeziona. Bro, notes zinachanganya. Kwa sababu anatomiwani. Hebu umesikia, mimi ninachojua, kichwa kiuma hata panado. Wewe niandikie hata panado mimi nikachukue. Kwa sababu sasa hivi tunakatazwa usinywe dawa mpaka upime. Sasa mimi kichwa kinaniuma unaniletea mambo sasa pili, haya period mwanaume anaingiaje period? Yani ila mwalimu aitwambie. Hata kama unatoka na nini damu kila mwezi mwanaume unaingiaje period sasa? Sasa ndio hivyo unavyozichanganya. Unajua unachokifanya? Unachokiongea ni sasa mtu asemwe kwamba wewe si kijana mwanza wewe una beti kama mimi. Sawa. Mimi na beti. Tuseme tu kwamba ni kampuni inatoa hela kwa wakati ukishinda. Sawa, odds za kutosha. Kubeti masaa 24 afu ndo kuuze. Hiyo ni kampuni gani? Hata usitaje Lion beti. Ah, Lion ndio waga wanavyo hivyo vitu. Sasa ndio. Ndio unachonichanganya hizi dakika tunazo. Kwamba ushindi wanakuwekea odds nyingi sijui ni nini. Hiyo ni Lion beti ndio inafahamika. Ndio unachofasa ndio unachonichanganya kwamba hizo sifa zote ni za Lion beti.
alafu mtu utajeti ni kampuni nyingine, sito kuelewa, ndo hichi na kuambia. Asasa mina ona hapo unge niandikia tu, nani? Nina. Unge niandikia tu atandawa za kichwa. Leta nini? Anejisikia kama kutapiga. Wow, mimba, mimba.